Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu watazamaji wa Al-Amin TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuelekea katika hauli ya kumbukumbu ya Sheikh Khamis bin Said Khalfani rahmatullahi alayhi, leo tumetembelea Madrasa Tul Ihya. Madrasa Tul Ihya ni moja katika vitu ambavyo ameviacha marehemu Sheikh Mwenyezi Mungu Abraham. Na mbele yenu tunaye mudir wa madrasa hii, Madrasa Tul Ihya, ambaye atajitambulisha jina lake na ataeleza baadhi ya mambo yale ambayo atayahitaji kuyaeleza kwa muda huu ambao tumepata kumtembelea. Asanteni sana na tunakukaribisha mudiru katika kanati yetu ya Al-Amin TV. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Ramadhani Amiri Saidi almaarufu Katundu. Ni mudiri katika Madrasa Tul Ihya iliyopo hapa Mtoni kwa Azizi Ali. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya walimu wenzangu wa Madrasa Tul Ihya kwamba tunakusudia kumwombea dua almarhum Sheikh Khamis Saidi bin Khalfani, ambaye Sheikh Khamis Saidi bin Khalfani amefariki mwezi wa saba tarehe 19 mwaka 2016. Na tukaanza kumuombea dua hii ya hauli. Kwa hiyo tunakusudia kuiendeleza tokea hapo alipofariki tarehe hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 7 2016, ina maana mpaka hii Jumapili ya tarehe 22 ya 2022, itakuwa sawa sawa ni mwaka wa 6 tokea kufa almarhum Sheikh Khamis Said bin Khalfani. Kwa hiyo tunatoa taarifa hizi kwa Waislamu wote nchini hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa wanafunzi wote wa Madrasa Tul Ihya waliopo Tanzania na nje ya Tanzania, ya kwamba tunakusudia kumfanyia dua almarhum Sheikh katika Masjid al-Azizi Mtoni kwa Azizi Ali hiyo siku ya Jumapili tarehe 22 baada ya swala ya Isha. Mubasharatan tutakuwa na dua hilo la kisomo cha Qur'ani na mengineyo yatakayofuata. Kwa hiyo shime alaikum, tunawaombeni tuwe pamoja katika kumwombea dua almarhum Sheikh wetu Sheikh Khamis Said bin Khalfani. Kwa kifupi, Sheikh Khamis Said bin Khalfani al-Harithi amezaliwa katika kisiwa cha Kilwa Kisiwani mwaka 1355 sawa na mwaka 1938 miladia. Sheikh Khamis Said bin Khalfani amepokea elimu ya Qur'ani kutokana kwa baba yake mzazi almarhum Sheikh Said bin Khalfan hapo Kilwa Kisiwani katika nyumba wanaita Mbuyuni. Na badala yake ilipofikia mwaka 1948 almarhum baba yake Sheikh Said bin Khalfani alimpeleka katika visiwa vya Zanzibar Unguja kwa ajili ya kwenda kuendeleza masomo yake, na kule mwenyeji wake alikuwa dada yake almaarufu Bichema, ndio alifikia hapo na huku akiwa anatafuta ilmu. Na Sheikh wake ambaye alikuwa ni mlezi almurabbi ni Sheikh Suleimani ibn Alawi, ndio ambaye alikuwa anamuita mwenyewe kwamba yeye ndio Sheikh Murabbi, ndio aliyemlea. Lakini Sheikh Khamis Said bin Khalfani amesoma kupitia kwa mashehe mbalimbali, kwa sababu hatuna muda wa kuwataja wote, ila tu kama kuna mtu anataka zaidi kuelewa urefu wa elimu yake na habari zake, tuna kijitabu ambacho tumekiandika kinaelezea maisha yake ya masomo na harakati zake kwa urefu. Kwa hiyo narudia kwamba tunatoa taarifa kwa Waislamu wote popote pale walipo, tunaomba tushirikiane katika kumuombea dua Sheikh wetu
Sheikh Hamis Said bin Khalfani hiyo siku ya Jumapili katika msikiti wa Masjid al-Azizi saa 2 usiku baada ya swala ya Isha. Na kwa haya mafupi naomba tushirikiane tuwe pamoja katika kumuombea mzee wetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sisi wana ya tupo hapa ya tunaiendeleza madrasa ya. Kwa hiyo natoa wito kwamba madrasa ipo na inaendelea. Madrasa hii huko ilipoanza ilikuwa katika marhala ya mtawasita, na baadaye katika uhai wake shekhe akawa ameipandisha kwa kuiwekea marhala mbili, marhalatul indadia miaka 4 na marhalatul thanawiya miaka 3. Kwa hiyo ndio tunaendelea na utaratibu huu. Kwa hiyo tunatoa wito yoyote yule ambaye ana mahitaji ya kusoma ilmu ya dini, sisi tupo hapa kwa hiki ambacho alichotuachia almarhum shekhe, tunakiendeleza katika kuendeleza gurudumu katika kuendeleza Uislamu. Kwa hiyo shime alaikum, tuleteni vijana, tutawapokea insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watapata ilmu ya dini kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kukipata katika nafasi hiyo ya ilmu ya dini. Na kwa haya mafupi ambayo niliyozungumza hapa, tunaomba taufiki kwa Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika aliyokuwa ya kheri. Wito wangu kwa Waislamu wote, tunatoa wito kwamba sisi tunapokea wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha dini ya Uislamu. Kwa hiyo tunawaombeni kwa kila mtu ambaye ana mahitaji ya kusoma elimu hii ya dini ya Kiislamu, basi inshallah tukutane ili mradi tusaidiane kwa kile ambacho tulichokuwa nacho. Na vile vile nikizungumzia kwa upande wa kiilmu, tumeambiwa na Mtume kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Kwa hiyo ni jambo ni lazima katika kutafuta nini? Ilmu. Si jambo ambalo la khiari. Min al-asafi shadid. Yani masikitiko makubwa sana kwa zama zetu tulizokuwa nazo. Tuna madarisi nyingi ikiwepo hii madrasa hii ina nyingine, lakini bado Uislamu unaonekana ni mgeni mitaani. Manake utalithibitisha hilo pale wakati unapowakuta watu wanauliza masala ya kidini kwa mashehe zetu, unakuta kabisa kwa masala mengine sengine alikuwa mtu waulize kwa ustadhi tu aliyekuwa mtaani kwake, lakini anaweza akamuuliza shehe mkubwa tena katika idhaa. Ni dalili ya kwamba watu wengi hatuisomi dini yetu vizuri ya Uislamu. Kwa hiyo nazungumza kwamba yapo, sijui kama ni hadithi au msemo, kwamba mtu anasoma tokea yupo katika mbeleko mpaka anapoingia katika mwana ndani. Kusoma hakuna umri. Maana kuna watu wengine wanaona eti ni aibu kwenda kusoma kwa sababu eti umri wake mkubwa. Hili jambo si sahihi. Natoa wito kwa rika zote tusome dini tuielewe. Isiwe kila siku ni wageni katika dini. Mashehe wapo, madarisi zipo mbalimbali, na watu wamejitolea kwa hali na mali kufundisha, basi tujitokeze tusome dini. Huu ndio wito wangu. Washukuru watazamaji wa Al-Amin TV popote mlipo duniani. Kama alivyosema Sayyid al-Mudir, kubwa ambalo tulilokuwa leo tunataka kuwafikishia ni mwaliko wa hauli, dua ya kumuombea marehemu shekhe, ambayo dua hii itafanyika siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi huu tuliokuwa nao katika msikiti wa Masjid Azizi ambao uko hapa Mtoni kwa Azizi Ali, Mtoni kwa Kabuma. Kwa hiyo karibuni, na kama alivyotoa wito shekhe juu ya ilmu, basi mnakaribishwa madarasa tulihiai popote, Waislamu wote popote mlipo, ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Pengine kabla ya kufunga kipindi chetu, nitamuomba mudiru atoe namba za simu kwa wale ambao watakuwa na maswali au watakuwa na kutaka kuelewa jambo zaidi, basi wawasiliane naye moja kwa moja. Mudiru, namba yako ya simu ni ngapi ngapi? Kwa mawasiliano zaidi, namba zangu za simu 0784378067 kwa Airtel, na namba zangu za Tigo
0655 37 80 67. Inshallah, karibuni sana. Asanteni sana, tunawashukuru. Endeleeni kuangalia Al-Amin TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khair.